Tuelekea kaunti namba 21 ambapo wakazi wa eneo bunge la Kiharu wamepongeza hatua ya mbunge wao Ndindi Nyoro ya kuzindua chama cha People's Party na kutangaza kuwa sasa atajiunga na mrengo wa upinzani kuelekea uchaguzi mkuu mwaka ujao. Wakazi hao wanasema Nyoro ni kiongozi mwenye maono na mwenye uwezo wa kutoa suluhu kwa baadhi ya changamoto zinazokabili Wakenya. Kwa idadi kubwa waliungana katika makao ya bunge la mwananchi katika mji wa Murang'a kufuatilia kwa karibu tangazo la mbunge wao alilotoa jana jioni, ambapo alizindua chama cha People's Party na kutangaza msimamo wake wa kujiunga na upinzani. Nyoro ambaye alikuwa ni mmoja wa washirika wakuu wa Rais Ruto wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022 alitangaza kujiondoa rasmi kutoka chama cha UDA. Naweza sema maoni yangu ni ukweli, hivyo amesema kuhusu tilings, hizo classrooms, pia ameweka paintings, pia mambo na masomo bora nimeona amefanikisha hapa, nimeona kwa Ihura na pia pande zingine. Vile vile basari amepatiana, mimi niko tayari, nishapata. Naweza ongea pande ya masomo amefanya vizuri sana na niko na uhakika. Tumekuja kujua, kulikuwa na taswishi kidogo, wengine walikuwa nasema hatujui ile pande yako, lakini sasa tumekuja kujua kumbe huyu rafiki yetu pia amesikiza ground na ametusikiza na ako ile mwelekeo ya opposition na ile ni ya one. Ile ya one. Nimefurahia sana juu ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro venye amekuja akaungana na opposition. Amekuja mahali raia wako. So venye nataka kuahidi wa Kenya ni ati Ndindi Nyoro story ya corruption hiyo atawezana nayo na ataimaliza kabisa na atasaidia wa Kenya. Kwa hii story ya masomo pia ako sawa. Kiharu ameitengeneza vizuri. Kiharu watu wanalipa 500 secondary school, hata ni rahisi kuliko primary school. So venye anasema nchi mzima masomo atatengeneza, hiyo ni kweli tu. Unajua Ndindi Nyoro ni kijana, kwa hivyo wako na ushawishi kati ya vijana wengi sana. Ako na ushawishi, ni kama Sifuna tu. Ako na ushawishi upande wa Mount Kenya wa vijana. Sifuna ako na ushawishi wa vijana. Mzee wetu Rigathi ako na ushawishi kwa wazee. Wakae chini waongee, watupatie mtu mmoja.